Yani vitu vya ukweli watu hawavitaki. Wanataka utapeli, wanataka wizi wizi, wanataka uongo uongo, ndio watu wanautaka. Kama unabisha kijana hujaoa, kamwambie binti ukweli, uone kama atakukubali. Umwambie mimi nataka nikuoe ila maisha yangu ni magumu sana. Usinione hapa nilipo, hata hizo nguo ni blaza alinipa. Hata nyumba kwenye chumba chenye kile sio mimi naelipa. Na vile visituli nilibeba kwa baba, maisha yangu ya kuunga unga. Kwa kweli niko kwenye shida, lakini naamini tukioana Mungu atatubariki mbele ya safari. Anakuangalia kutoka juu mpaka chini, anapanda anasema niondolee kiwingu, niondolee kiwingu. Lakini peleka swaga zako, umwambie usinione hivi, Kariakoni na feremu tano ambazo ziko pale, alafu na magari fulani hivi, ukiona kuna daladala zimeandikwa sifa pewe Bwana, zile ndio za kwangu. Alafu na kaka yangu mkubwa yuko Uingereza, alisema mkifunga ndoa honeymoon Uingereza.